Chaka, wengi huacha kushiriki katika mashindano ya riadha wakiwa na kama miaka 40 hivi, wengine wakifika miaka 50 hata kutembea huwa hawaezi. Lakini kwa ajuza mmoja hapa anastaajabisha wengi. Joyce Nduku ni naye hapo bavuni mwangu. Atakuwa mmoja ya wale ambao atakuwa kishiriki mbio hizi za Lukenya marathon hapo kesho. Na leo amepaka lipstick. Hii lipstick nani amekupaka? Ni mimi nimejipaka. Wewe mwenyewe? Ya, mimi mwenyewe. Unataka kunisumbua tu kwenye hii set? Sikusumbui. Lakini unajua lipstick ni maridadi ya wanawake. Hata kama wewe ni mzee. Kwa hivyo, na umri wako bado, urembo bado hujataka kuwacha? Siwezi nikawacha kwa sababu ya mbio. Ya. Umeanza hizi mbio mwaka gani labda? Na hadi sasa hivi hizi nitakuwa ni mashindano yako ya ngapi? Well, hizi mbio nilianza kama mwaka wa 2004. Katika mbio za Nairobi Standard Chartered Marathon. Songa karibu na mimi kidogo. Katika mbio za Standard Chartered Marathon. Ndio. Ya. Ndio nilianza, alafu nikakimbia na nikamaliza na nikaona kumbe ninaweza kukimbia. Ya. Mutisha wako uliutoa wapi wakati ulipokuwa ukishiriki katika mbio hizi? Well, mutisha yangu nilitoa kwa sababu kama unavyojua maugonjwa mingi ya lifestyle diseases zinakujanga kama ukishatimiza mwaka 50. Kwa hivyo nilikuwa nimetimiza mwaka 50, alafu nilikuwa naumwa na goti, nikaona kama ninaweza kupata ile arthritis. Na kwa sababu ya hiyo ndio nikaona wacha nianze kufanya physical exercise. Yeah. Familia yako imepokeaje wewe kwamba unashindana katika mashindano mbalimbali ya riadha? Ni humu nchini Kenya peke yake ama kimataifa pia huo unaenda kushindana? Wewe, familia yangu na marafiki zangu waliona kama wakati nilipoanza nikiwa na mwaka 50 waliona kama mimi ni mwenda wazimu. Na wengi walini discourage, wakafikiria mimi, wakaniambia naweza kufa. Lakini nikawaambia kama kifo ikikuja ni Mwenyezi Mungu, kwa hivyo wacha niende kwa mbio. Alafu nikaenda nikashiriki mbio, nimeshiriki mbio huko nchini Kenya. Na nimeshiriki mbio zile kubwa za dunia kama Boston Marathon, nimekimbia Chicago Marathon, nimekimbia New York Marathon, nimekimbia Seattle Marathon, nimekimbia Comrades, mbio za ziko South Africa za kilomita 90, nikakimbia kwa masaa 10 na dakika 25. 2018 nikiwa na umri wa miaka 65. Kwa hivyo nimeshiriki mbio zote, na juzi nimetoka Tanzania wiki tatu iliyoisha nilikimbia mbio za Mount Kilimanjaro Marathon ambazo ni mbio za kilomita 42, na nikaweza kukimbia na nikamaliza. Saizi tunaona kwamba mbio hizi za Lukenya zinahusisha masuala ya mazingira na riadha. Unadhani umuhimu wa kuleta utunzaji wa mazingira na riadha ni upi hasa katika kizazi kijacho? Well, hizi mbio ninafurahia kuwa mmoja wa kushiriki hizi mbio mwaka huu, kwa sababu hizi mbio zinaweka bidii katika maneno ya mazingira. Na tujuavyo Kenya is struggling na maneno ya forest, maneno ya upadaji wa miti. Kwa hivyo tuna encourage kila mtu akuje hapa katika hizi mbio na wajione. Ninge encourage watu wote wakuje hapa waone hii University ya Lukenya vile imejaribu kubadilisha hii pahali ambao kila mtu alikuwa anafikiria uwezi ukabadilisha huko Ukambani. Kwa hivyo kwa upandaji miti kumebadilisha mazingira hapa, na mimi ni mmoja wa beneficiaries wa kuchangia pahali ya kukimbia mazingira ambao iko wasafi. Yeah. Muda wako bora kesho unatarajia uwe upi? Well, muda wangu kesho nilikuwa ninatarajia nikimbie mbio za 21, lakini juzi nikijiandalia nikaanguka nikapata maumizi, lakini mimi naweza kukimbia kilomita 10 1 hour na 10 minutes. Bila shaka, neno lako la mwisho kwa watazamaji hususan vijana na watu wote ambao umri wao umefika miaka 30 na kwenda juu, unawaambia nini kuhusu afya zao? Well, mimi ninawaambia mtu yote ambao kama mimi ninaweza kukimbia nikiwa miaka 70. Anybody else can run, anyone else can run. Na ninajaribu kuhimiza watu, na hata wakati niko barabarani nikifanya practice nikiona mtu ana struggle ninasimama ninamuongelesha, kwa sababu tujuavyo 80% ya bed occupancy in Kenya ni lifestyle diseases. Ndiyo. Kwa hivyo kama tunaweza
kwenda kushiriki katika mbio ama kwa physical exercise, tutasaidia the government to bring the disease burden chini. Asante sana, ni mwanamke ngangari huyu Joyce Nduku, na nataka tuingie katika sehemu yetu ya mwanamke ngangari sasa hivi, ambapo wanasema safari ya maili huanza kwa hatua moja. Tabitha Mutinda Munene alipochaguliwa kuwa naibu mwenyekiti wa mtaa wa makazi yake hakufahamu kuwa hayo yalikuwa matayarisho ya nafasi kubwa zaidi uongozini. Makala ya mwanamke ngangari leo hii yanapambwa na sineta maalum Tabitha Mutinda wa chama